ni siku nzuri kabisa ambayo nimepata session na ndugu yangu Vasmo, ndugu yangu Yogo. Very soon to be in your TV or YouTube channel, my YouTube channel. Ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Enjoy. Sitaacha waminifu na agizo la Bwana. Sitarudi, sitarudi. Sitarudi. Nimekubali Yesu. Wa dunia hawajui. Afunga wote pamoja. Na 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 na. Bele. Maisha yangu ni muziki, kula kwangu ni muziki, lala kwangu ni muziki. Kuishi kwangu ni muziki, tabasamu langu ni muziki, napotembea ni muziki, mimi ni muziki. Sikiliza.